vizuri ya kwamba Mungu hajamuumba mwanadamu ili amteze. Roho Mtakatifu, karibu seme nasi katika malango haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu asifiwe sana. Mungu hakumuumba mwanadamu ili amtese. Tunafahamu sote kwamba Mungu alituumba ili tuurithi ufalme wa Mungu, au tuwe miongoni mwa watoto ambao wataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hakutumbia mateso. Mungu hakutumbia kifo. Mungu alituumba ili tumiliki na kutawala katika ufalme wake. Mungu alituumba ili tukae pamoja na yeye katika maskani ya ufalme wa kimbingu. Tutaanza kuangalia kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 31 hadi mstari wa 33. Biblia inasema Maombolezo pale sura ya 3 31 hadi 33. Nasema kwa kuwa Bwana hatampa mtu hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema amina kama una uhai. Amen. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kama unaamini hiyo sema amina nyingine. Amen. Anasema hivi, maana ajapo muhuzunisha atamrehemu. Mungu asifiwe sana. Pointi ya kwanza, Mungu hakumuumba mwanadamu ili amtupe milele. Hapana. Mungu alimuumba mwanadamu ili waweze kukaa na yeye katika ufalme wa kimbingu. Lakini jambo la pili, Mungu anazungumza pale, maana japomhuzunisha atamrehemu. Kumbe hata kama ikifika hatua hata yule mwanadamu akamhuzunisha Mungu, mwanadamu akamkosea Mungu, bado kinachomsababisha mwanadamu huyu awe na uhusiano na Mungu ni ile rehema ambayo mwanadamu anashuka kuomba rehema mbele za Mungu. Mungu anamrehemu. Tunaangalia Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa masamaha, ni mwingi wa kuachilia. Na hii ndiyo aliyotupa neema pekee ya kuweza kusogea katika ufalme na katika kiti chake cha rehema na cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema ajapomhuzunisha, ni sawa sawa na mtu aliyezaa mtoto wake. Kuna wakati mtoto wako anakukwasa, kuna wakati mtoto wako anakuhuzunisha, kuna wakati mtoto wako anakuchukiza, kuna wakati mtoto wako anaweza hata anakutamkia neno baya ambalo kwenye maisha yako hukutarajia. Lakini kwa nini yule mtoto unasonga naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Ni pale anapogundua tatizo, kosa lake, anapogundua kosa lake na kurejea kwako akisema, mama naomba nisamehe, baba naomba nisamehe. Mama kwa kuwa ndani ya moyo wake, au baba kwa kuwa ndani ya moyo wake amebeba moyo wa Mungu. Maana kanuni ya Mungu ndani ya moyo wa mtu ni roho ya huruma. Yule mwanamke akiwa na roho ya huruma, yule baba akiwa na roho ya huruma, manake mtoto wake anapoenda kuomba rehema, mama anaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio maagizo ambayo Yesu aliagiza pale ambapo mwanafunzi mmoja alimuuliza Yesu kwamba mtu anikose mara ngapi ndio nimsamehe. Yesu akamwambia hata 7 mara 70. Ukipiga hesabu hiyo kwa watu waliosoma, kwa watu walioenda shule, ukichukua 7 mara 7 ni ngapi? 40 ngapi? Na 9. Maana yake ni kwa siku mtu huyu akukose mara 490. Mungu anasema bado na nafasi ya kumsamehe pale anaporudi kuomba msamaha mbele yako. Na mtu anayesamehe, maana yake ndani ya moyo wake amepepa moyo wa Mungu. Ndani ya moyo wake amezipepa chapa za Kristo. Ndani ya moyo wake amepepa roho ya Kristo aliyezumba mbingu na nchi. Huyo ndiye mtu nayemzungumzia John ya leo. Mtu huyo ndani yake amebeba sura ya Mungu. Tuseme amina tena. Ndio. Mungu akumuumba mwanadamu ili amtese. Ajapomhuzunisha Bwana atamrehemu. Ajapomkosea Mungu atachilia rehema zake. Amen. Choni ya leo,
Ziko rehema za Mungu kwenye maisha yako. Ziko rehema za Mungu kwenye kizazi chako. Ziko rehema za Mungu kwenye ndoa yako. Ziko rehema za Mungu kwenye huduma tapala ambapo mtu anapokosea. Bado rehema ya Mungu ipo. Na jioni ya leo Mungu asikie maombi yako ya rehema ambayo umeingia kuyaomba kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah, hallelujah. Anasema maana japomhuzunisha tamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Kwa kadri ya wingi wa nini? Wa nini? Hajasema hasira. Kwa kadri ya wingi wa huruma za Mungu. Kumbe kama Mungu asingekuwa na huruma, kama mtu mwenye huruma na upendo, mtu mwenye huruma ana roho ya kujali, mtu mwenye huruma ana roho ya kuhurumia wengine, ana roho ya kuwatafuta wengine, ana roho ya kuwatunza wengine pia. Mtu mwenye huruma, ndivyo Mungu alivyo. Ukiona ndani ya moyo wako na roho ya huruma, umeibeba roho ya Mungu. Amen. Kama unaona ndani yako ujali, ujue ndani yako Mungu hayupo. Lakini mwenye roho ya Mungu ndani yake anajali. Amen. Sema amina. Amen. Jioni ya leo Mungu akupe kuzibeba roho za Mungu. Amen. Roho wa msamaha ukae ndani yako. Amen. Roho wa machilio ikae ndani yako. Amen. Roho ya kibali ikae ndani yako. Amen. Katika jina la Yesu aliye hai. 33. Biblia inasema maana moyo wake, hapa ndio penye kiini cha somo. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Mungu, moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu. Nikuulize swali. Hivi unaweza ukamzaa mtoto mwenyewe alafu kaanza kumtesa? Ni ngumu sana. Wazazi wengi wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wanawake wengi wanalia kwa ajili ya usawa wao. Wanalia. Hakuna mtu anaweza kumtesa mtoto wake. Leo tunaweza tukaangalia kwenye mitandao, ukaona hata binti wa kazi, ukamwona mama wa kambo, ukamwona mtu tu ambaye hana uchungu na mtoto, akamtesa mtoto, akampiga, mwingine akamchoma na moto, mwingine akamchoma kwa pasi, mwingine akamfanyia vitu visa vingi vingi. Ni kwa sababu roho ya upendo imeondoka ndani yake na imeingia roho ya shetani. Kwa tunapoyaona haya, Mungu atufundisha kuingia kuomba. Mungu atufundisha kwenda milimani kukesha kuliombea taifa. Kuombea ukoo, kuombea jamii, kuombea watoto, kuombea uzao, watoto wasiokuwa na hatia. Unapoyaona haya, Mungu anakukumbusha kwamba omba. Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anasema pale 33. Anasema maana moyo wake anaongea kabisa. Biblia inazungumza. Biblia ni pumzi ya Mungu. Biblia ni Mungu mwenyewe. Mungu anasema hapendi kuwatesa wanadamu. Jehova asifiwe sana. Amen. Tu mmoja asema amen. Amen. Anasema hivi, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Wala kuwahuzunisha. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu anatamani, na ndio kilio chake, ndio maombi yake kila siku kwetu. Na ndio maana amemwachilia Roho Mtakatifu kwetu awe anatuombea kile cha hapo leo. Haleluya. Amen. Mungu akujalie jioni ya leo. Amen. Kwenye mapito unayoyapitia si mapito ya Mungu. Pito la Mungu lina njia. Hata pale pia unapopitia, Mungu atafanya njia. Amen. Kwa nini? Mungu amesema yeye hapendi kumtesa mwanadamu wala hapendi kumhuzunisha. Mungu hapendi uhuzunike. Mungu hapendi ulie. Mungu hapendi kuona machozi yako ni machozi ya huzuni. Mungu anapenda kuona machozi ya mtu yamebeba furaha ndani ya moyo wake, yamezibeba shukrani ndani yake, yamebeba upendo, yakimwambia Mungu asante kwa ajili ya pendo lako. Kama si wewe, nisingekuwa mahali nilipo. Sema amina tena. Amen. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Mungu anapenda kuona machozi ya mtu mmoja, machozi yaliyopeba kibali cha uungu. Mungu asifiwe sana. Kwa anasema hivi, tunaona Mungu anaeleza wazi moyo wake hapendi kwa tesa nini? Wanadamu. Kitabu cha Yeremia pale, Yeremia 29 mstari wa 11, tutaangalia pale Yeremia 29. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana,
ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mungu anazungumza. Mungu asifiwe sana. Yeremia, wewe ambaye unanitazama, Yeremia 29:11, Biblia inasema maana nayachua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo ya Mungu. Mungu hamwazii mtu kifo. Mungu hamwazii mtu maskini. Mungu hamwazii mtu dhambi. Mungu hamwazii mtu kushindwa kufika kwenye hatima yake. Mungu anawaza kile itwapo leo, anakuwazia mema wewe ambaye umeingia madhabahuni. Mungu anakuwazia ubarikiwe wewe ambaye umeketi madhabahuni. Mungu anakuwazia ushindi wewe ambaye umeketi madhabahuni. Mungu anakuwazia kibali kikuu wewe ambaye unamcha Bwana. Mungu anakuwazia kuongeza miaka yako wewe ambaye uko mbele za Bwana na unayesema amina. Mungu anakuwazia kubarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anakuwazia uwe na afya tele kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anakuwazia kwenye tumaini, tumaini lako liwe ni tumaini la ushindi. Mungu anakuwazia kwenye siku zako za mwisho uketi naye kwenye ufalme wa Mungu. Hayo ndio mawazo ya Mungu anayowaza jioni ya leo. Na mimi natamka mawazo hayo yakae kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo neema itembee na wewe jioni ya leo. Hiyo neema itembee kwenye familia yako. Hiyo neema itembee kwenye ndoa yako. Itembee kwenye biashara yako. Mungu anawaza biashara yako iwe nzuri. Mungu anawaza mtaji wako uongezeke. Mungu akuwazi mabaya. Mungu akuwazi kilio kibaya. Mungu anawaza kilio chako kiwe ni kilio cha shukurani katika jina la Yesu aliye hai. Shukurani ya Mungu ndani ya moyo wako jioni ya leo itembee ndani yako katika jina la Yesu, sema amina. Na yachua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, si mawazo mabaya. Napozungumza neno hili, nasikia kusonga mbele zaidi. Nasikia kuendelea mbele zaidi. Najua ya kwamba ninaye Mungu ananiwazia mema. Kuna wakati wanadamu wanakuwazia mabaya. Kuna wakati wanadamu wanasubiri ukosewa kucheke. Kuna wakati wanadamu wanataka uone tunakosea tu ili wakucheke, waseme waanze kutoa nabii. Tuliona kwamba hatafika. Nataka niwahakishie jioni ya leo, hata kama walisema kwenye matumbuli yao, wakazungumza kwenye maloza wachawi, jioni ya leo Mungu anawaza mema kwa ajili ya maisha yako. Nachokiona mbele yako, utaifikia hatima yako. Nachokiona mbele yako, lazima ufike kwenye tumaini lako la mwisho. Lazima Bwana akae na wewe. Lazima Bwana akae na wewe. Kwa hiyo usiogope wajaposema nyuma yako. Mbele yako yuko Mungu, pembeni yuko Mungu, nyuma yuko Mungu, juu yuko Mungu. Mungu ni mkuu kuliko wao. Sema amina. Haleluya, haleluya. Haijalishi umesema miaka mingapi. Haijalishi umezungumza miezi mingapi. Haijalishi umezungumza siku ngapi. Lakini nachochua siku ya Bwana ni moja. Saa Mungu anachulia majibu yako. Saa Mungu anakujibu. Saa Mungu anakukumbuka. Wao watasaulika kwa jina la Yesu aliye hai. Saa Mungu anakufutia aibu. Hiyo aibu itawarudi wao katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mbarikiwa. Ndio maana Mungu anakuwazia yaliyo mema. Amen. Usiogope. Nasikia furaha sana. Amen. Nasikia kujivunia jioni ya leo. Amen. Nasikia pendo la Mungu juu ya maisha yangu. Amen. Tu moja sema amina yenye nguvu kabisa. Amen. Nayachua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani. Ndio maana tuliokoka. Hata kama uwe unapita kiasi gani, unapoingia kwenye maombi, unapokumbuka ukuu wa Mungu, unapokumbuka nguvu zake, unapokumbuka pendo lake, unapokumbuka kifo chake, unaona amani ya Kristo inaingia ndani ya moyo wako. Amen. Hicho ndio kilio cha Mungu ndani ya mtoto wake. Nasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ni zipi? Pale unapochoka, unapofika mwisho, unakuwa uone njia, mbele yuko adui, kusini yuko adui, mashariki yuko adui, wengine wanakucheka, wanainua vicheko vya kejeli. Lakini sikiliza, wakati Mungu anakukumbuka, vicheko vyao vyote walivyokucheka, Bwana atawarudishia kwa jina la Yesu. Amen. Kuna siku nilikwambia, ili umiliki na kutawala, lazima adui yako anguke chini.
adui yako anguke chini. Sema tanguka chini ya leo. Kwa jina la Yesu. Mambo matatu paka manne anayotuasia Mungu. Jambo la kwanza, anakuasia amani tele. Anakuasia amani tele wewe unayemtazama. Anakuasia amani tele wewe ambaye umekaa hapa madhabahuni. Anakuasia amani tele duniani kote pale unaponisikiza. Mungu anawaza amani kwa ajili ya maisha yako. Jambo la pili, Mungu anakuasia furaha tele. Hallelujah. Mungu akupe kicheko mwanangu. Mungu akupe baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe kufurahi jioni ya leo. Tunapoingia kwenye maombi haya kwa ajili ya kumuita Mungu, kwa ajili ya kumlingana Bwana, natamka Jumapili yako ya majibu ikatokee mara. Amen. Jambo la tatu, Mungu anakuazia uzima tele. Uzima ni wa kwako. Ndio maana mtu akija kwa Yesu akiwa ni mgonjwa, akiwa na magonjwa mbalimbali, anapomlingana Bwana, anaposikia kilio chake, Mungu anaachilia kibali kwa ajili ya maisha yake. Mungu asifiwe sana. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Jambo la nne, Mungu anakuazia baraka tele. Mungu anakuazia baraka tele. Haijalishi maisha uliyopitia. Ili Mungu akuazie mambo haya manne niliyozungumza mbele yako, ni nini cha kufanya? Ni kuacha ile misingi uliyokuwa ukiiwaza. Kutoka saa hii Mungu akupe au ubadilishe yale ambayo ulikuwa ukiyawaza, uanze kutembea katika njia nyingine. Amen. Kutembea katika viwango vingine. Wacha kuwaza jambo lile lile kila siku. Unapoona mwenzako hayuko sambamba na wewe, maandiko yanasema kwamba mtatembeaje njiani wawili isipokuwa mmepatana? Ili uweze kutembea na jirani yako, ili uweze kutembea na mwenzako, ni lazima muwe mmepatana na mnania mamoja. Hamwezi kutembea na mtu ambaye hamjania mamoja. Hamwezi kutembea na mtu ambaye hamko pamoja na hamjapatana. Kila mtu huwa anatembea na mwenzake, hasa wale ambao wanania mamoja na wale wanaopatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wetu asifiwe. Amen. Kwa jioni ya leo Mungu akupe neema. Mungu akupe neema na kuinulie mtu ambaye atakuwa sababu ya wewe kwenda viwango vingine. Mungu akupe mshauri ambaye ndani yake amezipemba roho za hekima za kimungu zilizokaa ndani yake. Atakapozungumza na wewe, maisha yako yanabadilika. Mshauri wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe mshauri wako katika jina la Yesu aliye hai. Katika mambo yote unayoyaendea, katika njia yote unayoiendea, Roho wa Bwana awe mshauri wako jioni leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuazia upate mara 100 hapa duniani, kisha ukaurithi ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu aliyeko hapa, maisha unayoyaishi, kama hujanunua kiwanja, kama hujanunua gari, kama hujajenga bado, kitu ambacho Mungu anakizungumza kwako ni hichi hapa, kwamba anakuazia mara 100 duniani, anakuazia mara 100 duniani, kisha urithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka nikwambie jioni ya leo, usirizike na maisha unayoishi. Usirizike na level ulionayo. Kama unaanza kuona, unaanza kumsikia Mungu katika ndoto, kama unaanza kumsikia Kristo kupitia labda ndoto ama njozi, jioni ya leo tamani kumsikia Mungu kwa njia ya sauti. Tamani kuongezeka, tamani kumuelewa Mungu kupitia maono, tamani kumuelewa Mungu kupitia neno lake, tamani kumuelewa Mungu hata pale Mungu anaposema na wewe kwa ishara. Tamani kuzungumza naye, naye Mungu ukishamuelewa, Mungu atakuwa rafiki yako, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni jioni, atazungumza na wewe kwa sababu unamuelewa. Siku zote mtu ambaye anaweza kuwasiliana na mtu mwingine ili mawasiliano yao yaweze kuwa mazuri, sharti waweze kuelewana. Mungu asifiwe sana. Amen. Jioni ya leo muelewe Mungu. Sasa kama Mungu atuwazi mabaya, tunaona Mungu anasema anatuanzia tupate mara 100 duniani, kisha turisi ufame wa nani? Wa Mungu. Mungu anatuanzia iliyo mema kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anakuanzia wewe ambaye uko nyumbani. Mungu anakuanzia wewe uliyeko kazini.
Kuna wakati unaweza ukaona kazi yako imekuwa ngumu. Mungu anakuasia mema sana sana Yeremia 29:11. Maana ya chua mawazo ninayowaasia ninyi. Kuna madui wanakuasia mabaya. Kuna ndugu wanakuasia mabaya. Wache wawaje. Lakini wazo lao halitapita wazo la Mungu. Nasema hivi, wazo lao halitapita wazo la Mungu. Wanaokuasia mabaya, wazo lao halitapita wazo la Mungu. Narudia kusema, hata uliyeko nyumbani, huyo anayekuasia mabaya, wazo lake si kubwa kama wazo la Mungu. Nachojua Mungu anakuasia yaliyo mema. Mungu anakuasia kujenga, Mungu anakuasia kufaulu, Mungu anakuasia ushindi, Mungu anakuasia kibali kwa popote unapoenda. Na kutabiria kwa jina la Yesu jioni leo, pokea kibali cha Bwana kikae kwenye maisha yako. Haleluya. Kila aliyesema amen manake anasema Bwana na iwe kwangu. Hata Liboni pasi nasema amen manake iwe kwangu pia. Iwe kwangu pia na kwa familia yangu. Iwe kwangu pia na kwa majirani. Iwe kwangu pia na kwa usawa wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio inawezekana. Amini tu. Tembea katika viwango vya imani. Kutoka leo, ondoa sana. Mungu mbona unikumbuki? Mungu mbona umeniacha? Kama upo Bwana, mbona uji maombi yangu? Sikiliza, Mungu anakuazia mema. Mungu anakuazia tumaini kuu kwenye maisha yako. Naona saa ya mkumbuko kwako inakaribia sasa. Hiyo saa Mungu hatachelewa wala Mungu hatawahi. Na ni maombi yangu Mungu akupe katika jina la Yesu kila ambacho umekiomba usiku na mchana kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio upate kurisi usima milele. Mungu wetu ili alete mema juu ya maisha yetu na ili atende kazi, anatumia watumishi ambao amewaweka. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akupe mema, Mungu wetu na utaratibu, ili Mungu akubariki, ili Mungu akupe kibali, ili Mungu akupe matumaini na ushindi katika siku zako za mwisho, katika siku za majaribu yako. Mungu anawatumia watumishi. Ndio maana Mungu anaachilia maagizo ndani ya makuhani wake, ndani ya manabii zake, kama vile Mungu alivyonipatia maagizo kwamba katika mwezi huu tarehe ya kesho ili aniingie kuomba kuyaombea mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka niwahakikishie jioni ya leo, yeyote ambaye ameinua hitaji lake mbele za Bwana, akatii sauti ya Mungu ndani ya kuhani wake, akaheshimu sauti ya Bwana, akaheshimu maagizo ya Bwana, anakuona ukienda viwango vingine. Maana moyo wangu nakufurahia wewe ambaye unaitii sauti ya Bwana. Moyo wangu nakufurahia wewe ambaye unanyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Jioni ya leo Mungu akuinulia watu ambao walikusahau, wale ambao walikuwa wapigi simu kwa ajili yako. Natamka hivi, Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akawafusi huko walipo kwa jina la Yesu aliye hai. Wale waliokuwa nakubariki kama waliondoka mbele yako, kama yuko adui ambaye aliondoa mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka jioni ya leo, malaika yuko sama ambao afuatilie, malaika wa kibali akawalete, malaika wa kuwaleta watu wenye baraka waje kukubariki. Jioni ya leo natamka wawe juu ya maisha yako na wakukumbuke kuanzia sasa, na maisha yako yakabadilike, historia yako ibadilike jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Amen. Nasikia neema jioni ya leo. Amen. Nasikia nguvu ya Mungu ikitembea ndani yangu. Amen. Mungu akupe viwango vingine jioni ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka mitume, Mungu ameweka manabii, Mungu ameweka wachungaji, Mungu ameweka. Hawa wote wamewekwa kwa daraja lako. Nisikilize mimi tu. Parapande kilia huyu dogo unayemwona hapa, ataingia mbinguni, wewe anakuacha ukiwa unamshangaa. Tuni akili yako hapa, usitekwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu wetu asifiwe. Amen. Hallelujah. Sasa kama Mungu hapendi kumtesa mwanadamu hata japo muhuzunisha, sasa basi nini kinachotutesa sisi? Nini kinachotesa maisha yetu? Nini kinachofunga mafanikio yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kinachotesa maisha yetu, jambo la kwanza ni ufalme wa giza. Ufalme wa giza ndio uliotumwa. Ufalme wa giza ambao unaongozwa na shetani mwenyewe. Alipohasi toka mbinguni. Alipohasi, kuna swali siku moja nisikia mtu mmoja anauliza. Sasa
Kee, hivi inakuwaje? Hivi Mungu ndiye aliyemumba shetani? Nikamwambia kabisa, shetani ndiye ali, Mungu ndiye aliyemumba nani? Shetani. Shetani historia yake alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni. Alikuwa ni malaika wa sifa. Alikuwa ni mtu ambaye akifanya mbawa zake hivi, unatokea mziki mzuri kwenye mbawa zake. Vinanda vizuri vinatokea. Drums nzuri zinatokea. Gitaa zinapiga pale. Alipokuwa kinuka, alikuwa kiimba sauti, malaika wote wakisikia, makerubi na maserafi wanainuka, wanatupa taji zao mbele za Bwana, wanamwambia Mungu astahili, Mungu uinuliwe milele na milele, wanaanguka chini kumsujudia Bwana. Lakini malaika huyu shetani alikuwa akiitwa Lucifer. Maana yake Lucifer ni mtu au ni malaika aliyekuwa na sifa zote. Alikuwa na makerubi, alikuwa na manukato, ambapo alikuwa akisimama mbele ya enzi ya Mungu, alipokuwa akiinuka akifanya mabawa zake hivi, harufu nzuri inatokea, kama vile mtu alivyopiga alipopulizia perfume yake nzuri kwenye nguo yake. Hata sana pokuwa na kuombea, kama ni nabii au mtu yoyote akipita mbele yako akiwa na manukato mazuri, hutamani hata aishe kwenye pua yako. Malaika alikuwa hivyo hivyo, huyo Lucifer, huyo shetani, huyo shetani, huyo shetani, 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 shetani. Kabla hicho shetani, shetani huyo alikuwa ni mnyi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alikuwa ni mtu mwenye kuzitupa taji zake mbele za Bwana, alikuwa akiachilia mziki mzuri. Lakini siku moja roho ya kujiinua, ndio utambue roho ya kujiinua huwa ni mbaya, roho ya kiburi huwa ni mbaya. Alipoona malaika hao wote, therusi yote hii, malaika wote hawa, Mungu wote, kwa nini mimi napofanya mabawa yangu hivi wote namsujudia Mungu? Roho ya kiburi ikaanza kuingia, roho ya kiburi, roho ya kujinua, akataka na yeye achukue sehemu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikize vizuri, upate neema hii ili Mungu akusaidie. Kama ukiona kuna mahali ambapo unaonywa na mchungaji wako, unaonywa na nabii, unaonywa na kuhani wako, unasikia ndani yako roho kuinua, roho yako unasikia kukasirika, uenda na ndugu yako anakuonya kwa habari ya mabaya uliyotenda, lakini hutaki kuonywa, hutaki kusikiliza, hutaki kuelewa. Yani ukiona tu unaonywa, alafu roho yako unasikia ndani huko kuna kataa, kuna vimba, kuna inuka, tambua kabisa hiyo ni roho ya Lucifer, hiyo ni roho ya shetani mwenyewe, hiyo ni roho ambayo ni ya shetani, ambayo ilinuka ndani yake. Na ilipoinuka ndani yake, Mungu akasema daima, mimi sikaagi na mtu mwenye kiburi, sikaagi na mtu anayejinua. Bwana akamtupa chini. Alipotaka kuchukua nafasi ya Mungu huyo shetani, Bwana akasema mimi sigawani utukufu wangu na shetani, sigawani utukufu wangu na mwanadamu, utukufu wangu utabakia tu utukufu wa Mungu mwenyewe, ni wa kwangu mwenyewe. Shetani akatupwa chini. Alipoondoka, Biblia inasema akaondoka na theluthi ya malaika. Jehova asifiwe sana. Ukiona unaonywa, roho yako inainuka, ishughulikie mapema, ikatae mapema, ikatae mapema. Wakati mwingine chukua ujasiri na neno kwa mchungaji, mwambie mchungaji, napokuwa naonywa roho yangu inakuwa na kiburi, nasikia moto wao, moto nawaka ndani yangu, naona sitafika mbali, nisaidie. Nabii atakusaidia, mchungaji atakusaidia, kuhani atakusaidia. Kama unaamini sema amen. Ukiona roho hiyo inainuka, ujue umezibeba madhabahu za shetani. Ukiona unaonywa, acha uongo. Ukiona utaki kuchangamana wenzako, maandiko yanasema mtu huyo hujitenga huko akitafuta matakwa yake mwenyewe. Nabii, mtume, wachungaji, hawa ndio wanaosimama kama mawakala wa ufalme wa Mungu ili kulifanikisha hitaji lako. Kazi ya nabii ni kuyabeba mahitaji ya watoto wake na kuyapeleka kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Amen. Omba chifu yangu pale. Kwa hiyo tunaangalia wanaosababisha mateso. Asa Bwana ameweka ili watende kazi yake kwa amuru mema juu ya maisha yetu. Kila baya linalokuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai, leo ninaliamuru likuachie kwa jina la Yesu. Maana Mungu ametuweka manabii, ametuweka mitume, ametuweka wachungaji kuhakikisha
tunaondoa mabaya yote kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo wa kunena neno kwa ajili yako. Amen. Tumesha Mungu Dismas alizungumza. Akasema, anasema hivi, kuna vifungo vya aina nne. Unaweza ukafungwa kupitia jina. Akatufundisha kupitia Sarai alipokuwa anaitwa Sara, kabla abatizwe jina lake kuitwa Sarai, alikuwa anaitwa Sara. Sarai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuwa anaitwa Sarai kabla aitwe nani? Sara. Sasa Sarai maana yake ilibeba madhabahu ya kumnyima mtoto. Sasa ili afanikiwe ni mpaka alipoomba Mungu akampa neema. Na moja ya kitu ambacho kilimfunga ni madhabahu zile zilikuwa za mume wake pia. Zilisimama. Lakini pale Mungu alikuwa akiangalia pia imani. Tunaona jina likabeba kufungwa kwa Sarai. Lakini pia kwa Abraham, kabla aitwa Ibrahim, alipobadilisha tu jina la kwanza tu. Kumbe leo unaweza ukamwita labda Boniface. Boniface ikawa ni jina ambalo nimefungwa nalo. Lakini nikaja nikabadilisha tu jina Boniface, ikawa sababu nimepotoka. Jina huwa linafungamanishwa na madhabahu. Hivyo ni vifungo. Lakini pia madhabahu, kuhani wa madhabahu, kama anaweza kuamuru baraka ije kwako, vivyo hivyo anaweza kuamuru mabaya akaja kwako. Hivyo naamini hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama mzazi anaweza kukuombea jambo jema kwako na likaja, vivyo hivyo anaweza kukutamkia laana ikaje. Kuna watu wanasemaga hivi, wachungaji hawajaumbwa kulaani. Sikiliza, yule mchungaji ni kweli anaweza sikulaani, lakini automatically pale unapoenda kinyume, anapoingia kukuombea, Bwana mbariki fulani, Bwana inua maisha yake, Bwana mkumbuke hivi, yale maombi yanageuka kuwa laana. Anaweza kukutamkie direct kwamba nakulaani. Mzazi anaweza kukulaani direct na ukakutwa na ile laana. Lakini huyu naye mzungumza kuhani, anaweza kukubarikia, lakini ile baraka isikufikie. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kinyume na madhabahu. Kinachosababisha mateso kwa mwanadamu ni mawakala wa Lucifer, mawakala wa shetani. Jambo la kwanza, mawakala wa kwanza kabisa ambao wanatumika na mashetani ni wachawi. Wachawi hawapendi kuona unayo amani. Wachawi hawapendi kuona unakula vizuri. Wachawi hawapendi kuona unabarikiwa. Wachawi hawapendi kuona unaenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Amen. Mungu atujalie tupeme mafundi mitambo hapa. Ni wakati wa wewe kuomba. Amen. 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 Mungu atujalie kwenye maisha yetu tufike mbali. Mawakala wengine ambao wanafanya kazi kwa tesa wanadamu. Nimekwambia Mungu hakuumba mwanadamu ili amtese. Jambo la pili ni waganga wa kienyeji. Hawa ndio mawakala wa nani? Shetani. Sema wa shetani. Unajua ungekuwa na sauti ungesema kwa sauti? Wa shetani. Sema waganga wa kienyeji. Ni mawakala wa shetani. Na wenyewe ndio wanaotumika kuhakikisha wanawateka watu na kuwatesa watu. Kwa hiyo unapoingia kuomba, ukiona maisha yako yaye ndio uchumi wako wengi. Ukiondoa yako ina amani. Watoto wako wasomi, hawafiki viwango vile ambavyo unavitaka wewe. Tambua kabisa wanaoshughulika na wewe si Mungu, bali ni mawakala wa ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Mawakala wengine ambao utawashughulikia ni wasahiri. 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 Nani anaweza kaniambia wasahiri ni watu gani? Wasahiri. Ehe. Nani anaweza kujaribu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaini ni wale ambao wanafanyaje? Sema kwa sauti. Wapiga bao. Mwingine? Ndio ramri yenyewe, si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaini kama wabashiri. Wasihi? Ndio hiyo, ndio wasihiri. Mimi niandikaje? Nimesemaje? Wasahiri. Wasihiri. Yes. Wasihiri, wapiga bao. Ndio hao. Wengine pia wanaotesa maisha ya mtu ni wasoma nyota. Mtu akishajua nyota yako, anaanza kukutesa. Tuliona hii kwenye kitabu kile cha. Mungu atusaidie kile hesabu huwa napenda kukitaja sana. Nani anakumbuka? Hesabu 24 mstari wa 17. Anasema tunamuona lakini si sasa. Inatokea katika shina la Yese, mtu mwenye fimbo ya chuma atakayeangusha nyumba ya Moabu. Unaona? Wanamuona kimisi sasa. Watu wanasoma nyota, wanamwangalia Boniface, baadaye atakuwa mtu tofauti sana. Leo nimeona naongoza mkutano mkubwa sana. Amen. Kubwa mno. Amen. Paka mahali pa kupita hakuna. Amina. Sasa ni namna gani ukiona naongoza mkutano mkubwa wa maelfu na maelfu? Maana yake Mungu anakuambia ni wakati wa kuomba ili upate nguvu. Unajua Mungu huwa analeta nguvu kulingana na kiasi cha watu ulichonacho. Mungu anaweza kukupa mahitaji kulingana na viwango au kulingana na familia ulionayo. Ukianza kununua gari, viwango vya mahitaji vinaongezeka. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa huna budget ya kuweka mafuta kwenye gari, budget ile inaanza kuongezeka. Ulikuwa una budget ya kuweka oil na kufanya service kwenye gari, budget ile inaongezeka. Kwa kadri unavyozidi kuongezeka, unapofikia hatua ya kujenga ghorofa, hata ulipaji wa pango unafanya nini? Unaongezeka. Bwana asifiwe sana. Kwa kadri, kwa kiwango vile ambavyo unazidi kuongeza watoto, ndivyo mahitaji ya watoto yanafanyaje? Inapozidi kufanyaje? Kuongezeka. Kwa hiyo vile vile unavyozidi kuwa na upako mkubwa, jambo la kwanza kinachokujia mbele yako kikubwa ni roho ya uadui. Na mimi pia namshukuru sana Mungu kwa shetani kuwepo duniani. Namshukuru sana Mungu kwa shetani kuwepo wapi? Duniani. Tena ni maombi yangu sana jioni ya leo, Mungu awapige sana. Sio Mungu awapige, maana Mungu yeye kazi yake si kuwatesa nani? Wanadamu. Ni maombi yangu shetani anitandikie sana Wakristo ili wapate nafasi ya kumcha nani? Mungu. Unajua shetani asingekuepo hata kumcha Mungu kusingekuepo. Bwana asifiwe sana. Shetani akiwepo anakupa changamoto ya kumtafuta nani? Mwambie mwenzako, utaandika sawa sawa kumtafute. Haleluya. Naona watu waambia ni wanaogopa kutandika shetani. Kumbe wewe ni muoga. Unamwogopa kweli shetani kabisa. Shetani unamwogopa na wakati Mungu akupa mamlaka. Unajua hata leo, kama Chadema na CCM, kama leo CCM wasingekuwa na upinzani, unajua wasingefanya vizuri. Lakini leo inawalazimu kufanya vizuri kwa sababu ya upinzani wa Chadema, kwa sababu wakifanya vibaya watakosolewa. Kuna mtu mmoja asema amen. Amen. Ukiona unaenda maisha yako na hakuna mtu anayekukosoa, umeshakufa. Ukiona unajiendea tu na hakuna mtu anayekukosoa, wewe si binadamu. Haleluya. Mwambie mwenza kwa si binadamu kama ukosolewi. Yaani wewe Januari mpaka Disemba wewe ni hujakosea mahali. Wewe ni mtu kwa hivi jamani, hebu angalia mwenza, umekaa na mtu au umekaa na nani? Yaani yeye akoseaje? Haleluya. Amen. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya shetani kuwepo duniani ili anitandikie watu, ili watu mtafute Bwana. Unafikiri kama shetani asingekuwepo leo mimi ningemhubiria nani hapa? Wewe mwenyewe una historia mwanangu. Ili ufike hapa, kuna ugonjwa ulikupiga sawa sawa kidogo kwenye kona fulani hivi. Kuna vita fulani ukutana nayo. Ulipokutana ile vita ukasikia habari za Nabii Boniface. Uliposikia baza na biboni fasi, ukaja kwenye nyekevu, ulipokuja kwenye nyekevu, Bwana akagusa maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Leo uko salama hapa. Kwa nini? Lakini
kwa ajili ya shetani. Shetani waendelee kuepo. Ili usidi kuomba. Mimi nakwambia hivi, hivi njaa isingekuepo nani angelima? Muulize mwanzo, hivi kwa nini angelima? Kuna watu huko mjini wanachukia kulima. Na hata kushika jembe hawajui. Wanaisha stress. Hallelujah. Kuna vikona wakati viwango vya utuma vikiongezeka, viwango vya kiroho vikiongezeka, viwango vya kiimani vikiongezeka, ndipo jaribu kubwa linaposikia kufanyaje kuongezeka na kuja mbele yako ili upimwe. Wakati mwingine unapozidi kuongezeka sana kiroho, unapozidi kuongezeka sana kiutajiri, ndivyo viwango vikubwa vya adui vinavyozidi kuongezeka ili kukushusha utajiri wako. Maana yake nini? Shetani anataka kupime, je, tangu umetajirika ule moyo wako wa kumpenda Mungu bado upo au umehamia kwenye vitu? Ndio maana Ibrahim alipopewa mtoto Isaka, jambo la kwanza anaanza kupimwa sasa na viwango alivyo navyo. Mungu anampima mwenyewe, je, ule moyo wa kunipenda mimi kabla jana Ibrahim bado upo? Leo kuna watu nimeshuhudia, watu wengi wengi kabisa, akiwa bado hajaolewa, akiwa bado hajaoa, ni mkeshaji mzuri, ni mwana maombi vizuri, analia machozi yako nayaona. Tangu alipoolewa na kuoa, machozi tena hayapo, makamasi hayako tena, wala udenda huonekani tena. Bwana asifiwe sana. Shida yake imeisha. Akifikiria amemaliza, hujamaliza. Unamhitaji Mungu zaidi. Wakati wa majibu yako ndio wakati wa kutafuta neema ya Mungu zaidi, ili akupe neema na namna ya kuweza kutembea katika yale majibu. Unaweza kukosea. Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe tena. Amen. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Mungu akupe kuelewa sana. Wakati unapokuwa umekaa na kula na kustarehe, hapo ndipo adui anakuwa nakuinda. Mawakala wengine wanaotesa maisha yetu ni wasoma nyota. Ni wasoma nyota. Tunakumbana nyota yako. Lakini watano ni wafuga majini na wanaopunga pepo. Hawa ni mawakala wa shetani wanaotumiwa kuleta mabaya juu ya maisha ya mwanadamu. Sasa ukitaka kushinda kwenye kila tatizo, shughulikia mambo mangapi? Mawili. Ukitaka kushinda kwenye kila tatizo ambalo mbele yako naliona na kupa tokeleo jambo mambo haya mawili ya kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, shughulikia chanzo cha tatizo. Shughulikia chanzo cha tatizo. Kama tatizo lilianzia kwenye ndoto, kama ulianza kuona kwenye maono, anza kushughulika na ndoto yako ya ulimwengu wa roho, vile ambavyo uliota unapigwa mshale, na ulipoamka usiku, kwanza ulipopigwa mshale katika ulimwengu wa roho, ukaanza kuyasikia maumivu, na ulipoamka asubuhi ukaanza kuyaona maumivu vile vile. Hivyo shughulikia chanzo cha tatizo. Jambo la pili, shughulikia matokeo ya tatizo. Kila chanzo cha tatizo kinaanzia katika ulimwengu wa roho, na matokeo yake huja katika ulimwengu wa damu na nyama. Ukiweza kuwa na uwezo wa kushughulikia chanzo cha tatizo katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi 3:5-7, Mungu atafanya jambo kabla hajawatambulisha, hajawajulisha siri manabii wake. Chochote kila ambacho unakipitia leo, teso lolote, ugonjwa, utasa, uhitaji wowote ambao unaishi ukiwa nao na upati majibu, ujue chanzo chake ni wa mawakala wa kishetani, wa kishetani, roho za kuzimu zinazo dini na wewe kupitia ulimwengu wa kwa roho. Na hizi roho huwa zinatumika sana na madhabahu aina ya mizimu, aina ya mizimu. Ndio maana mtu akianza kuombea na kupiga mizimu ya kwao, huyo mtu anaweza asiamke.
Misimu inafanya ushirika. Mganga hawezi kukuroga kama misimu yenu haijampa kibali. Hivyo naamini hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mganga hawezi kukuroga kama misimu haijampa kikawaida. Misimu ya familia ina nguvu kuliko mganga, kuliko majini, kuliko wasihiri, kuliko wapiga ramli. Kwa hiyo kitu anafanya ili urogwe. Tena wakiona unaacha imani ya kwao, unaanza kumtafuta Kristo, wanaanza kukufuatilia. Wanapoanza kukufuatilia, kabla ufuatiliwe, hawa waganga ama wachawi wanaanza kuuliza kibali kwa misimu ya kwenu. Misimu inapoona unaenda kinyume, umeanza kuokoka, na hakuna watu wanaopitia mahali pagumu kama watu wanaosema wameokoka na wajasimama vizuri. Jioni ya leo, hata kama unapitia mahali pagumu, hata kama unakipitia kigumu, unapitia kwenye kati ngumu, unapitia kwenye mahali ambapo yani kuna sehemu unapita unaona huoni njia, huoni daraja, huoni pa kutokea, ng'ang'ana usiondoke palipo na mstari, palipo na imani ya Kristo. Nasema ng'ang'ana usiondoke katika jina la Yesu. Amen. Mungu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe chote. Amen. Omba, piga roho za majini, piga roho za misukule. Kuna mtu anaishi hapa amevaa roho msukule. Wewe unafanyia wengine kazi tu wanafanikiwa, wewe ufanikiwe. Ni roho ya msukule. Wewe mwaka hadi mwaka, yani wewe ufanikiwe, wewe unafanikiwa. Mwingine tu unapata tu anaanza biashara kidogo anabarikiwa, lakini wewe ubarikiwe. Kwa nini? Kuna wengine wamebeba maisha yako. Chanzo cha tatizo kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vyanzo vya aina mbalimbali. Mwingine tangu alipopewa jina la bibi yake, alipewa jina la bibi yake. Mwingine alipewa jina la babu yake, kumbe walikuwa wachawi. Wengine walikuwa ni wazinzi kupitiliza. Wengine walikuwa ni makahaba, yani hatari. Mwingine alikuwa ni muuaji. Mwingine alikuwa ni mwenye hasira. Nazungumza vyanzo. Mwingine alikuwa ni mtu wa ugomvi kwenye familia yao. Mwingine alikuwa ni mtu wa panga tu. Yaani tangu ile mtu amekuwa wa panga, alipomkata mtu fulani, maisha yake yakayumba. Maana yake alimwaga damu. Na ile damu iliyomwaga damu ya mtu mwingine, ile jina likaja likalisiwa na wewe, ukapewa lile jina. Tafuta kuchunguza jina lako. Limebeba hatima ya maisha ya nani? Maisha unayoishi ni ya nani? Kama ni Esther, chunguza sana Esther. Kama ni Sesi, chunguza sana jina la Sesi. Lilikuwa la nani? Huyu Sesi alikuwa na nguvu gani? Huyu Sesi alikuwa mtu wa wapi? Huyu Sesi, ukoo wake, ubini wake ulikuwaje? Tafuta kuchimbua ili ufahamu chanzo cha tatizo lako. Ukishughulikia, mfano kuna mtu aliota kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa mjamzito. Alipokuwa mjamzito, yule mtu nikitokea kwenye ulimwengu wa roho, akaona mkono wa mtu mrefu unakuja. Ulipokuwa unakuja ule mkono kwenye ulimwengu wa roho, ukaja ukachomoa mtu tumboni. Baada ya miezi mitatu, yule mwanamke alikuwa ni mjamzito. Baada ya miezi mitatu, mimba ikatoka. Kwa nini hakushughulikia chanzo kwenye ndoto? Mungu asifiwe sana. Hakushughulikia chanzo kwa nini? Kwenye ndoto nikitokea, akaja mimba ikaharibika. Sasa yeye anaanza kuhangaika na matokeo ya mimba. Huwezi kujibiwa, lazima urudi mwanzo wa tatizo ni nini. Kwenye ndoto. Maana kwenye ndoto kuna mtu amepiga ramli, kuna mtu amesoma nyota yako, kuna mtu amekuangia, kuna mtu amekuchawia, kuna mtu amechukua maisha yako, kuna mtu ameshikilia kizazi chako, anakikontrol. Kwenye ulimwengu wa roho anza kupita, taa yako ianze kumulika, darubini yako ianze kutazama, masikio yako yaanze kusikia, nasema roho yako ianze kuwa na nuru, ianze kuona nani anayeshughulikia maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, nani anayekutesa. Hayo maisha unayoyaishi ni ya nani? Mbona ni maisha ambayo si ya kwako? Kuna mtu anatembea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ana
anaonekana amezeeka na hali ya ni binti. So maisha yako. Na mchungaji siku moja akasema alikaa miaka hata atongozwi, hata anayeambiwa nakupenda. Ukiangalia ni mama mzuri, ni mwanamke mrembo. Jamani, hivi kuna mwanamke mrembo kama mke wangu? Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe uliyekaa hapa ni mrembo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu ana urembo kwa aina yake. Lakini anasema hivi, jamani, akatamani hata atongozwe. Hata basi ya uongo na kweli nakupenda, lakini alikosa. Pasipo kujua kwamba ni madhabahu ilikuwa inamshughulikia. Madhabahu zinaweza kukushughulikia. Ukatembea, yani mzuri, lakini ukitembea mtu akutana mtu kama hivi, ni pishana na mbuzi au na kondoo. Haleluya. Amen. Jifunze kushughulikia nini? Chanzo cha tatizo. Iwe ni kwenye ndoto ulianza kuona. Kuna mwingine anaota kwenye mwengo wa roho. Alipita mahali amekimbia akafika mbele, hajavuka ile ndoto. Alikuwa anakimbizwa na maadui, wakamwahi, wakamkata. Yeye anaamka asubuhi, hii nini? Omba. Anza kushughulikia, anza kufunga kabla mwanao haribiki. Kuna jinsi Mungu alisema na wewe, lakini hukuelewa. Uliota unamwona mtoto wa mtu, ukafikiri ni mtoto wa mtu. Ni mtoto wako. Mungu anakwambia unamwona kwa bidii sana. Acha Mungu aseme na mtoto wa jirani yako. Mungu anasema na mwanao. Kwa sababu uelewi. Unaota kwenye mwengo wa roho, watu wanakudai madeni, wanakudai, wewe unaamka tu, unakaa tu kiraisi, anza kushughulikia. Manake Mungu anakuambia roho ya madeni inakuja mbele yako. Usipokaa vizuri itakushinda. Na ikikushinda, hata kile ulichonacho utanyang'anywa. Biblia inasema utawekwa magerezani mpaka ulipe senti ya mwisho. Shughulika. Usione kawaida. Unaona kwenye mwengo wa roho unaota, una njaa, hata kukusaidia hamna, akatokea mtu mmoja tu akakulisha. Mungu anakuambia hivi, njaa inakuja mbele yako. Jiulize, nina uvivu sehemu gani? Je, nimeweka akiba au sijaweka akiba? Kwa nini Mungu ananiambia hivyo? Lazima ujifunze kushughulikia chanzo cha tatizo, ndipo uje kufuta matokeo ya tatizo. Mwalimu akiwa anafundisha darasani anaweza kutumia chaki ni chanzo cha kuleta somo au cha kumfanya mwanafunzi aelewe. Yale anayoyasoma ndani kwenye ubao ni matokeo ya kile ambacho kimetokana na ubongo wa mwalimu, vile alivyojifunza. Unaona kila kitu kina nini? Kina chanzo. Mwalimu ili aelewe lazima ajifunze kwenye kitabu. Na kwenye kitabu ili kiweze kumfundisha mwalimu, lazima huyo aliyekiandika awe ameelewa vizuri kanuni za masomo yale ambayo yameandikwa kwenye nini? Kwenye kitabu. Kwa hiyo vinapokuja kwenye matokeo, kibao cha darasani kinabeba matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Manake yale matokeo ya ubaoni ni mwanafunzi kuyasoma na kuyaelewa. Anapoyasoma anaingiza kwenye akili, na akili inaingiza kwenye ulimwengu wa roho, alafu ulimwengu wa roho pia unatoa. Bwana asifiwe sana. Lazima ukiamua, ukianza